Nataka kufanya ningependa Mzee Henry Matakwa ame graduate na kitu inaitwa na the highest degree in the world inaitwa honorary. Hakuna degree zaidi ya hiyo. Okay? Hey, Bwana asifiwe. Amen. It's a doctorate. Sasa yeye ametuita hapa tuweze tumulete kwa watu wake, tumwambie huyu sasa jina yake tulibadilisha kirasmi. Okay? Na anaitwa Bishop Dr. Henry Matakwa ya ukweli. Hapana ya hivi hivi, okay? He's been attending class, tuko na university hapa. If you want to learn or you have somebody you want to send akuja asome, tuko na university hapa. Tutafanyia hii kitu kwa hema hii. Prof, tutaweka kwa hema hapo. Tusongeshe hii ni mbele. Tufanye kwa hema hapo ambapo ukiwa unataka kusimama mfua inakunyeshea simama mahali unasaona what we are doing, then mambo mengine yote itakuja pamoja, itakuja vizuri. Wachungaji mlioko hapo, Bwana asifiwe. Mimi ni mchungaji.